Ruto kunyang'anya wanajeshi ndege kupatia Rigathi Gachagua, anaenda naye outing. Yana anasahau Kenya, kuna Wakenya wanaumia. Mimi naambia wanajeshi, umechelewa. Hata anzeni maandamano kesho, tutawaunga mkono. Na nimepea Ruto 24 hours arudishe ndege. 24 hours Ruto, nimekupea 24 hours urudishe wanajeshi ndege ama Monday. Wanajeshi wote Kenya mzima wende wanawekwa state house, wekeni tini bunduki, tuone Ruto ataongozwa na nani. Mosha na Mangana. Jakaranda, Omanga ndiye ameonyesha watu kumangana. Sahi mimi nikipata mwanamke anipande, sitafuti nyumba kwa sababu Omanga ametuambia nyumba ina maana. Hapa Jakaranda kiwanja ni kubwa, lalisha huko kwa kona kula. Mada ya mwisho, ati Raila Amolo Odinga alipigia Ruto simu, Gachagua anasema ati anataka handshake. Raila apigia Ruto, baba mwenye najua awezi. Hawa watu na inapigiana, Raila makofi, pigia msema, pigia president makofi. Raila Amolo Odinga, baba ni mwanaume. Baba ameokopesha Ruto. Baba alisema tukienda kwa kebo unga iwe imeshuka. Imeshuka ama haijashuka? Ruto ametuletea unga ya nyege. Bado. Ya nyege kweli? Hii unga ni ya nyege. Ukitaka kujua hii unga ni ya nyege, nilipika ugali nikapea puzi kaonje. Puzi majindi kipiga tuone usiku mzima. Puzi. Inajinda ikipiga kiuno. Puzi. Tunaambia Ruto, hii unga umeleta ni ya kusimamisha mboro za ndovu. Sisi hatutaki hata ushukisha mpaka 5 bob, tunaenda barabara. Sisi hatukuambia Omanga afungue sava ya matako, tunataka sava rili ile poto. Hatutaki poto ya Omanga. Poto ya Omanga ni maji. Kitu mzuri ni ile makauka. Unakula kitu na inalia maji tupu. Omanga ye ni maji. Hatuyo mwanaume anivumilia. Mimi kama Okanga personal, Omanga akitoa nguo kama imesimama inalala. Juu haina matako. Mwanaume kamili huwezi kula matako ya Omanga. Alinunua huyo kijana, alilipa pesa ndio akakuliwa. Na sisi tunasema Kenya yetu mahali imefika, serikali ya Ruto imeonyesha wasichana na wanaume kuliweni wazi. Ukikutana na msichana akikukataa, wewe unamrepu. Sawa, 1 minute.